Simba Arati nigo aroberetie umuyaga bwo kambuye mono asaba menyibe county ya Kisii ase okumuitaberana na kumochora ase umuyaga akorekane ase geti kia Nyamache Green Stadium ime sub county ya Nyamache uyurabe gwekiranwa nabarai au nigo bono umuyaga uyu nyareko babo kwarigania ababwatani akuru ase county ya Kisii ase kerenga gyo konekia buna abamenye abanyareko bagwa kirongambye mono asama yabagendete ko bakuyakora ase okumubwatisi umugabana uyo Simba Arati abamenyi be county ya Kisii nigo baboriwe gwikirana so umuyaga yo asibe babere bakwenekerwa oburendi obutingo muri Keita Polnari Sakama norboti oraso bwime nigo amarigania yo umuyaga bwo kambuya ko mugavana bwe county ya Kisii Moske Paul Simba Arati asaba menyi ba Kisii aikirani wa segeti kya Nyamache Green Stadium ime ya Nyamache. On behalf of the Azimio family, uko irari bageri kukaribisha abantu abananchi bonsi aso bonge we county ito ya Kisii bonsi wherever they are mpaka na Nyamira baicha igamambia aso bonge uchaka chinsa ibere cha mambia because we are very important visitors. Abarai bakagere go ikasense meyonga mono morai we kyamagia ODM Raila Odinga Mata Karua Karunso Musyoka amo nabarai bande Omoske Raila Amoro Odinga na wakara mambia. Omoske Kalonzo Musyoka na wakara mambia. Omoske Mata Karua governors na leaders bonsi pipa chingencho ao na obore gaiga. Kukwana negeta seneke ni gomo nyakero gobo ODM ase county ya Kisii kero siondiaki abagania abantu bonsi goikerana ase umuyaga yo. Ambia ntubwato umuyaga monene okorukunga Thanksgiving ase mugabano Kisii County Paul Simba Arati agoja wakera abantu ba Kisii ngambi yamuno asoko mwali bagari nene lya bene asoko tugambera ntwe so igongo te abantu baitu ba Gusii mambi komoranje mwesi binjuga Nyamache Green Stadium ndoito twara baka delegates conference the delegates cheitongo te bugumore mwe manyete inumo goja mapema saa 2 mwatokirega iga igo mwesi mwariganirubye no mheshimiwa Paul Simba Arati na intumune chame nene ya ODM twabarangire mwesi mochega Oigoni gomorai bwabangase bunge ya Kisii County Henry Moracha abanekeria baribons bago ikomoyego yoborendi baisaine aboigo kuruege kurege tindi go chiase bari barachi ko turubania omoyego yo. Lile jambo ambalo tumezungumziwa na chair wetu hapa Mheshimiwa Kerosi Ondieki, kesho tunawakaribisha katika uwanja huu wa Nyamache Green Stadium. Kutakuwa na sherehe kubwa ya Mheshimiwa Simba Arati. Yaani anakuja nyumbani kurudishia watu asanti kwa kupiga kura na kumchagua yeye kuwa kiongozi wetu wa Kisii. Cha pili, tutakuwa hapa na party leader wetu wa chama kuu, chama ya ODM, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wana ODM na wana Azimio wote tunawakaribisha katika Nyamache. Tunawakaribisha na tunawahakikishia kuwa security Nyamache itakuwa iko tight. Tuko hiyo itakuwa mkutano ya amani, lakini pia ukikuja mbaya ole wako. Wajua watu wa ODM ni watu tunapenda amani, lakini ukitusukuma sana bado tutakurudishia hiyo nguvu kwako. Kwa hivyo tunaonya mtu yeyote ambaye anathubutu kujaribu kuleta ushenzi katika hii mkutano akome, ajue kuwa wana ODM tuko macho na tuko ngangari. Kuripota ya Ndizi TV kurua sensemo ya Nyamache mcheri tana Polnaris Akama.